Karibu katika Shamba Shepa. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shepa. Jambo na karibu kwa Shamba Shepa. Wiki hii tunaangazia kupanga. Kupanga kutafuta pesa ya kununua matangi. Panga bajeti ili ununue lishe ya mifugo. Kuwa na mpango wa miaka 5 ya kuboresha shamba. Kwa hivyo Karo, kama hujapanga lolote, basi tuende tukutane na wakulima wetu. Niko na mpango huo huo. Leo tuko Bomet na tumewatembelea David na Zedy. Na inaonekana kama wanajiandaa kwa ajili ya ujio wetu, Tony. Inaonekana. Twende tuonane nao. David. Oh. Hello. Ah, kuna wageni. Jambo. Habari ya David? Nzuri. Uko salama? Uko salama. Habari ya huku? Kwa mahali pazuri sana hapa. Karibuni. Wewe lazima wewe ni Zedy. Habari ya hapa? Ni salama sana. Tuelezee tunaona nini hapa? Hii ni malengo yetu. Kwa hivyo hii ni mwaka moja moja. Ni mwaka moja moja. Mipangilio ya miaka 5. Kuanzia leo hadi miaka 5. Hebu tupeleke kwa kifupi fupi tuelewe kabisa. So lengo letu ni hapa. Hii nyumba ni nyumba ya permanent house. Tuko na matarajio tena ya kununua kari. Bila shaka nyinyi ni wakulima shupavu. Kama mna maono kama haya. Na sisi kama Shamba Shepa tunajaribu tuone vile mnavyoweza kuyafikia haya. Sawa sawa. Lakini kwa leo, siku ya leo tumekuja hapa na bila shaka kuna ile changamoto ambayo inawaka moto sasa. Sasa hii tuko na changamoto ya mbegu ya ng'ombe. Ya uhamilishaji. Inaleta kurutia rudia. Kwa hivyo inapotea. Inapotea. Sawa. Haya. Sasa nitakuja kwako Mam Zedy. Shida iko wapi? Tuko na shida ya maji. Maji. Tuko na shida sana. Hata ya kupatia ng'ombe hatuna na. Hiyo ni shida tu. Changamoto lakini sasa msiwe na wasiwasi. Shamba Shepa tumewatembelea na watu nasema pengine tutaweza kutatua yote, lakini ile ambayo tutafanya itawacha kama mko fully shaped up. Kwa sababu ni kazi nyingi, tutatuacha twende tukakite hema yetu, alafu tutaonana na nyinyi baadaye. Okay. Sawa, kwa ruhusa yenu. Sawa sana sana. Tuonane baadaye. Kazi nzuri. David na Zedy wana shamba mzuri. Wanalima mahindi. Wana ng'ombe. Na ua au uzio la kuvutia la Calliandra. Na kuna bustani ya mboga mboga pia. Wakulima wenye bidii sana. Leo nataka kumsaidia Zedy kwenye usambazaji wa maji kwa ajili ya jikoni. Kwa sasa, anatumia tenki hili la samawati kuhifadhi maji. Lakini liko wazi kwa juu, ambapo uchafu unaingia. Pia ni kazi ngumu kutoa maji. Hivyo tumemuomba Albert Bundi, mtaalamu wa fedha, kuja na kutupa ushauri wa kifedha kuhusu jinsi ya kuboresha uhifadhi wa maji. Wewe utoa maji wapi? Tunatoa mtoni. Naenda kuleta kwa mgongo ile ya kutumia kwa kufanya chakula. Lakini ya ng'ombe mina kucha tena kuchukua ng'ombe, mina elekea mtoni. Kwa hivyo wewe wakati wako mwingi unapotea ukitafuta maji. Unafanya tu kazi ya mtone, yani ongeze kazi nyingine. Na hiyo si ni hata kwenda kupalilia mahindi ama kutengeneza vitu vingine. Imekuwa ya mtone tu. Akina mama tunatumia wakati mwingi wa kwenda mtoni, kwenda kuchota maji, pengine maji iko mbali sana. Na pia tukaona kama wasichana wakitoka shule lazima wakimbie mtoni wachukue nini? Wachote maji. Kwa hiyo muda yote huwa anatumia muda kwa kupoteza muda badala ya kusoma. Kwa hivyo sisi kama shirika la bank, Kenya Women Microfinance Bank, tulitengeneza bidhaa zenye zinasaidia akina mama
kufanya kazi ikuwe rahisi. Ndio at least wakuwe na time ya kufanya kazi ingine ya kuwapatia mapato. Tunahimiza customers wanaweza fungua account na sisi, waweke pesa zao kwa account, wanaweza safe na sisi. Na bado kama mteja anahitaji pesa ya kutumia, anaweza chukua mkopo kutoka kwa banki yetu, afanyie kazi. Na interest yake ni? Riba ya kila mwezi ni 1.5% per month. Yes. Kwa hivyo, kama Zedy anataka tenki jipya la maji, mara moja anaweza kupata mkopo. Benki nyingi zitaomba ufungue akaunti na kuweka pesa kwanza. Hii inaonesha una uwezo wa kufanya malipo. Lakini je, kama Zedy anataka kuweka akiba kwa ajili ya tenki la maji na kulinunua baadaye? Ni wazo zuri kutumia benki kuweka akiba. Pia wakati mwingine ukiwa na pesa yako unaweza fungua account na usefu na sisi. Ile pesa yako itakuwa inapata interest kwa kila mwezi. Kwa hivyo pia unaweza nunua ile tanga ama ile chombo chenye unataka ya maji huko nyumbani kupitia tu kwa kufanya nini? Savings. Na tuseme sasa Zedy anataka tangi ya 50,000. So save, unaweza save hiyo 50,000, na kama ni unataka kusave kwa mwaka moja, unachukua 50,000 una divide na 12 months. So kwa kila mwezi ni kama unastahili kusave 4,000. Kwa kila siku una save kitu kama 130. Ikifika miezi 12 utakuwa umepata ile 1,050 yako na utakuwa umenunua ile tangi yenye ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unahitaji. Na hiyo pesa yako wakati huo una save pia itakuwa inakutengenezea, itakuwa inatengeneza interest. Kwa hivyo hautapata ile 50 ulikuwa umesave. Utapata 50 na kitu ingine juu. Yes. Kwa hivyo ni vizuri kama tunaweza kupata njia ambayo tunahifadhi hii maji kama tuitumii kwa huo wasaa tunaiweka kuitumia baadaye. So kwa siku ya leo tunaweza tengenezea shade tank ile zawadi tumemletea. Ndio imsaidie atakuwa na chota maji kwa njia safi. Kutoka kwa ile main tank. Yes. Itakuwa mzuri kabisa. Sawa sawa. Tunavyoanza kazi ya kujenga tenki, hebu tujikumbushe. Kama unachukua mkopo, unapata unachohitaji kwa haraka, lakini unalipa benki hela ya ziada kwa gharama za riba. Na kama ukiweza akiba, itabidi usubiri muda mrefu kwa ajili ya kile unachotaka, lakini benki itakulipa riba kwenye hela ulioweka kwenye akiba. Wow! Zedy amepata matenki mawili kwa ajili ya maji ya jikoni. Hivyo usambazaji utadumu mara mbili. Tenki la juu linalisha tenki la chini kupitia bomba la kuunganisha. Na matenki yamefungwa. Hivyo hakuna tatizo la uchafu. Bora zaidi ni mfereji kwa chini. Inamaanisha Zedy hatavuta ndoo kuchota maji. Kazi nzuri sana timu. Mlitusaidia mkatuledia tank, tukafurahia kabisa. David amepandisha ng'ombe wake kutumia uhamilishaji wa AI, lakini wote hawajapata ndama. Hivyo nimemwalika Jackie Kiprono kutoka CKL Africa kutupatia ushauri. Twende ndani na kuona kama Jackie anajua sababu. Bwana David, hebu tuambie historia kidogo kuhusu wa ng'ombe wako. Tukianzia na huyu. Huyu ushaimhamilisha au kumfanyia AI? Tayari nimeshafanyia mara 5 na tayari wamesaa. Lakini mara ya 6 pato amekaa bila nini, bila kuonyesha chochote. Aoneshi dalili zozote. Aoneshi kabisa. Na huyu mwingine naye? Na hii mwingine amesaa mara 2, lakini mara ya 3 alionyesha chochote, lakini baada ya kuweka mbegu hakushika. Aha, na ule wa mwisho pale? Ile ya mwisho bado. Ng'ombe kukataa kushika ndume ama kukataa kuonyesha dalili za kutaka ndume, sana sana inakuwa kwa sababu ya chakula. Na ukiangalia chakula mkulima anawapatia hao ng'ombe, hii chakula naweza sema iko na fiber mingi. Na ina ile chakula ya nguvu, we call it energy food. Ng'ombe inahitaji chakula yenye iko na madini tofauti tofauti, protini, energy inaitwa ya nguvu, na pia minerals. Bwana David, hili lishe umejumuisha nini hapa? Mahindi ambayo imetoa nini, mahindi ya kula.
Nimechanganya hiyo na pomeroot. Kwa isiaga yote? Yote pamoja. Aha. Na mix na kuletea ng'ombe. Hao ng'ombe wanaonekana wameshiba. Lakini bado unaona mifupa yao iko nje. Kwa sababu, wanashiba chakula yenye haina kitu. Hawatachukua madini yote kwa mwili yao kwa sababu chakula haina hiyo madini na haina nguvu. Ng'ombe inakula kwa wanakula ili wafanye vitu vitatu. Ya kwanza anakula ili yeye mwenyewe achikimu, aweze kupumua na aweze kutembea. Ya pili ili aweze kutoa maziwa ya watoto wake. Na hiyo ndio wakulima wanafaa kuwa wanatoa faida hapo. Na ya tatu, akiwa na chakula zaidi ya yale mahitaji yake, atataka sasa hiyo ndume ama ataweza beba mimba. Lakini ikiwa ng'ombe anapata hiyo nguvu kidogo ama madini kidogo, atafanya tu ya kwanza ya kuchikimu yeye mwenyewe kuwa hai, na ya pili ya kupatia maziwa kidogo, na hiyo maziwa inakuanga ya ndama yake, si yako. Lazima ng'ombe akuwe na afya mzuri na akuwa amekula vizuri ndio aitishe ndume. Bwana David, bila shaka una mahindi kwenye shamba. Wewe umesema unapatia ng'ombe wako kipande gani cha mahindi? Unapatia ile miti, lakini ile ukishakongoa mahindi. Yeah. Bila magunzi, mashine ya mahindi pekee hayana virutubisho vya kutosha, hasa protini kwa ng'ombe anayemtarajia ndama na kwa ng'ombe wa kukama. Kwa hivyo David anahitaji kuongeza protini. Na protini mzuri mkulima itabidi atumie ni kupakula gold. Kupakula gold iko na protini 52, 52% protein content, ambayo ni protini mzuri sana kwa ng'ombe na bado itasaidia kwa reproduction na kutoa maziwa mengi zaidi. Kupakula gold si protini peke yake, iko na madini mengine inaitwa yeast metabolites. Inasaidia ng'ombe kushaka chakula mengine ambayo amekula. Kama amempatia nyasi ama chakula mengine, ng'ombe anaweza shaka hiyo chakula vizuri na anaweza chukua madini na itumie kwa mwili wake. Zaidi na protini, ng'ombe wanahitaji madini, ambayo ni muhimu kuhakikisha ng'ombe wanapata joto kwa wakati. Na madini ambayo tunapatia mkulima ama tunawaambia wakulima watumie ni Maclick Super. Wakati unakama ng'ombe, unafaa kutumia Maclick Super ili ng'ombe wako akupatie maziwa mengi na hata hivyo aitishe ndume wakati unafaa. Kupakula gold ni protini na kila ng'ombe anayekamwa anahitaji takriban gramu 200 hadi 400 kwa siku. Na unaweza kuchanganya hii katika dairy meal. Maclick Super ni madini. Mpe kila ng'ombe anayekamwa gramu 200 au vijiko vya chakula vinane kwa siku. Au ng'ombe ale bila kipimo. Yeah. Sasa huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo wa ile safari ambayo ulituonesha pale. Yeah. Unaanzia hapa chini, ukienda tu kwa utaratibu hadi wakati pale utafikia ile lengo lako. Yeah. Karo. Naam, tuendeleaje? Mimi naendelea salama. Kama walivyosema wahenga, maji ni uhai. Na Zedy sasa ana uhai. Baada ya mapumziko, tuone jinsi Calliandra inavyosaidia kuboresha maziwa kwa ajili ya ng'ombe wako. Na kutengeneza chakula cha ng'ombe cha silage kwa ajili ya kulisha ng'ombe wako mwaka mzima. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Tuko Bomet na tumewatembelea David na Zedy. Tumeona faida za kuwa na mpangilio wa kifedha, jinsi ya kuandaa ng'ombe kwa ajili ya uhamilishaji AI. Lakini pia tunataka kujua kwa nini Calliandra ni lishe mzuri kwa mifugo, na jinsi ya kutengeneza chakula cha mifugo cha silage. Bila kupoteza wakati wowote, Tony, twende kazi. Twende. Miaka mitano iliyopita, David alipanda Calliandra. Tumemwalika Moses Bulowa kutoka Wild Agroforestry na VI Agroforestry kuona jinsi David anavyoendelea na Calliandra zake na kama anahitaji msaada zaidi. Wakati nilikuwa na lisha ng'ombe bila kuwa na Calliandra, nilikuwa napata maziwa kidogo. Lakini baada ya kulisha na Calliandra, nikaona mambo ya
maziwa imeongezeka. Nenda mpaka karibu lita 12 paka. 12 kwa kila ngombe. Yeah. Kwa hivyo hiyo 12 mara 3 hiyo ni kama 36. Lita 36. Yeah, isipokuwa tu shida iko wapi? Shida ni niko na Calliandra kidogo kidogo. So nikilisha kwa wiki hii inayofuata imeisha. Kwa hivyo inamaanisha tena maziwa inaenda chini. Maziwa inaenda chini tena. Yeah. Moses, anafaa kupanda Calliandra kiasi gani? Kama ng'ombe ni moja, unahitaji miche 500 ya Calliandra. Okay. Kwa hivyo kwa ng'ombe wako watatu, utahitaji miche 1500. Umenishika. Sasa ukiwa na miche 1500, unaweza vuna kilo 18 kila siku ili uweze kulishia ng'ombe wako. Sasa pengine ungetueleza uzuri wa kupanda Calliandra haswa ni nini? Hata David mwenyewe atakwambia. Kwanza maziwa yanaongezeka. Maziwa yakiongezeka maana yake nini? Mapato yanaongezeka. Kweli kabisa. Bali na mapato pia, kwanza umepanda kwa vingwa na shamba. Hiyo umezuia mmomonyoko wa udongo. Hiyo moja. Pili, nimeona kuna Calliandra zile umewacha mbili, naona nyingine iko pale. Hizi ukiwaacha unaangalia kuna maua, si ndio? Calliandra ikiwa na maua inakuwa ni nzuri sana kwa vichafushaji vya nyuki. Alafu faida nyingine ya Calliandra pia ni inaongeza rutuba kupitia mizizi. Na mizizi yake huenda karibu mita 4 kutoka mahali ilipo. Kama vile tuko hapa saizi, kuna mizizi hadi mita 4 pale. Kwa hivyo ile shamba lako litakuwa na madini ya nitrogen. Kwa hivyo itakupunguzia gharama ya kununua mbolea katika maduka ili uongeze rutuba ya nitrogen. Calliandra ina faida nyingi sana, ikijumuisha kutumia matawi kama kuni na kuacha mti mmoja katika kila mita 20 kuwa mrefu kwa ajili ya mbegu. Lakini je, inaandaliwa vipi inapotumika kama malisho ya ng'ombe? Tunaenda kwa kichanja au kifaa cha kukatakata kujua zaidi. Sawa Moses, kitu gani cha kwanza tunapaswa kujua? Ni vyema pia Daudi ujue uzani wa ng'ombe wako. Yeah. Sio kama Daudi unaweza kuwa unajua uzani wa ng'ombe wako huyo. Nimeona iko between 400 mpaka 600. Na sasa kwa ng'ombe wetu wa kawaida wa kilo 400 hivi, ni vyema walishe kilo 6 la majani ya Calliandra. Okay. Sasa ni mzuri kupogoa jioni kama saa 12. Niweka kwa kivuli. Gala ama kwa chini ya mti ili unyevu upungue. Okay. Alafu ndio kesho utakuja sasa uingize kwa mtambo wako umeita chafukata. Malisho yetu yawe theluthi moja Calliandra na theluthi mbili chakula mchanganyiko kama vile nyasi za nepia na boma roads. Kama ng'ombe wako ana kilo kati ya 400 hadi 600, unahitaji kilo 20 za malisho makavu. Calliandra isizidi theluthi moja ya malisho. Hizo ni kilo 6. Theluthi mbili zinazosalia ni kilo 14. Ziwe malisho makavu, kwa mfano, hay, mabua ya mahindi, nyasi za nepia na boma roads. Sawa, ni hivyo. Kilo 6 kamili. Hivyo tukatikate. Ni muhimu Calliandra ikatwe vipande vidogo vidogo, kwani itakuwa rahisi kwa ajili ya ng'ombe kutafuna na kumengenya. Sasa tunahitaji kilo 14 zilizosalia cha malisho mchanganyiko. Hii hapa imeshapimwa na kukatwa. Sasa ni muhimu Calliandra ichanganywe vyema. Kama ng'ombe akila Calliandra peke yake, anaweza kuvimbiwa. Chakula hivi pia kinaweza kupewa mbuzi, kuku na sungura, na vile vile ng'ombe. Safi sana. Sasa hapa ng'ombe wetu wako na lishe. Pengine ningeuliza ulikuwa unatumia kama pesa ngapi kwa siku kwa kila ng'ombe? Nilikuwa natumia kitu kama shilingi 100. 100 kwa kila ng'ombe? Kwa ng'ombe moja. Kwa hivyo una ng'ombe watatu, hiyo ni 300 kwa siku. Kwa kutumia Calliandra, David anaokoa takriban shilingi 9,000 kila mwezi. Lakini sio hiyo tu. David anapata maziwa mengi. Hivyo anatengeneza pesa zaidi pia. Si mambo yako sasa sawa? Yako sawa kabisa. Sasa sawa. Asanteni sana. Nashukuru. Nakumbuka mahali miti inakuwa pia binadamu anakuwa. Sasa hebu tuangazie utabiri wa hali ya hewa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo tunatarajia mvua kidogo sana Kenya yote. Kaskazini, mashariki, mashariki ya juu na mashariki ya chini hawatapata mvua au mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Kuanzia Marsabit, Mandera, Wajia, Garissa hadi Isiolo, kujumuisha Meru, Tharaka, Embu, Machakos, Kitui na Makueni. Ukanda wa pwani utapata mvua kidogo hadi kiasi cha wastani kuanzia milimita 15 hadi 75. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hata hivyo, sehemu za chini za Garissa, Tana River na Taita Taveta zinatarajia mvua kidogo hadi kiwango cha wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Katikati mwa Kenya, kutakuwa na mvua kidogo sana kuanzia milimita 5 hadi milimita 15. Hii inajumuisha Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu. Nairobi itapata mvua kidogo sana hadi milimita 5. Bonde la Ufa la kaskazini na mashariki watapokea mvua kidogo hadi kiasi cha wastani kuanzia milimita 5 hadi milimita 50. Ilhali Turkana, Samburu, Laikipia na Kajiado watapata mvua kidogo sana kuanzia milimita 5 hadi milimita 15. Bonde la Ufa magharibi na kusini ikijumuisha Pokot, Uasin Gishu, Nakuru, Kericho na Narok watapata mvua ya wastani hadi milimita 50. Ukanda wa magharibi na Nyanza watapata mvua kidogo hadi kiasi cha wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega, Siaya, Homa Bay na Nyamira. Wakulima, harakati za kutafuta malisho hususan kwenye maeneo kame na nusu kame kutokana na mvua kidogo kunaweza kupelekea usambaaji wa maambukizi ya kupe. Ogeza na puliza ng'ombe wako kila wakati kutumia viuatilifu vilivyopendekezwa kudhibiti kupe na kuzuia magonjwa yanayoletwa na kupe. Kama ulivyoona, wiki hii mvua ni kidogo. Kama magugu au kwekwe zimevamia shamba lako na unataka kuzitoa, zing'oe kutumia mkono au kutumia viua magugu vinavyochagua ili kuepuka kulima na kusumbua udongo. Pia, funika udongo wako kwa kuweka majani makavu shambani mwako unapoweza ili kubakisha unyevu kwenye udongo. Kwa dondoo zaidi wasiliana na iShamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo. Tumekuwa tukiongea sana leo kuhusu virutubisho kwa ajili ya ng'ombe. Kwa simulizi letu la mwisho leo, tunataka kumalizia hatua na kujua jinsi ya kusindika au kuhifadhi malisho mabichi yaliyokatwa na kutengeneza chakula cha silage. Kutengeneza silage utahitaji sehemu safi kwenye kivuli, karibu na kifaa cha kukatakata. Na kwa sababu David hana sehemu kama hii, tumeamua tutajenga moja kutumia malighafi ya kawaida za bei nafuu. Nani atatusaidia vema kama sio Jesse Kagai kutoka ILRI, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo. Karis, hebu tuharakishe. Nataka hii eneo yote tayari kwa ajili ya Jesse ili atuoneshe jinsi ya kutengeneza chakula cha silage vema. Paa karibu liko tayari. Sasa tumtafute David akutane na mtaalamu. Bwana Jesse, muhimu wa silage. Yani, kulingana na hali ya anga vile inaenda siku hizi, unapata kuna wakati mvua imenyesha kwa wingi na chakula iko kwa wingi. Tunataka hiyo chakula iko kwa wingi tuiweke juu ya ile wakati wa kiangazi. Hii silage ambayo umeweka utaitumia wakati ambapo chakula yako itakuwa kidogo. Hiyo ni ya muhimu zaidi na ndio muhimu zaidi ya silage mikia. Kwa leo tunatengeneza silage kutoka zao gani? Leo tunatengeneza kutoka kwa mahindi. Hii mahindi yako lazima ikue imekomaa kiasi cha ile tunaita milk stage, ambayo ukichuna hivi inatoka maziwa. Sababu wakati huo ndio imeweka ile sukari ambayo tunahitaji kutoa silage mzuri. Hebu fafanua kwa kifupi tu tofauti ambazo ziko baina ya silage kutoka zao la mahindi na silage kutoka kwenye asi za nepia. Wakati unatengeneza silage na mahindi, hautahitaji kuongeza kitu ingine ya kuongeza hiyo sukari. Tayari iko na sukari yake. Ukikuja pande ingine pia ya nepia, hii sukari ambayo tunaita fermentable sugars ambazo zitahitajika kutengeneza silage, ziko chini sana. Kwa hivyo tutahitaji kutumia sugarcane molasses. Mahindi ni gali kuliko nepia, lakini kiwango cha ubora kiko juu. Inamaanisha maziwa zaidi.
Ah, vizuri. Kama habari imesambaa kuhusu onyesho letu la chakula cha ng'ombe cha silage. Na kikundi cha wakulima cha David kimewasili kuona kama wanaweza kujiunga nasi. Karibuni nyote. Na kivuli chetu kipo tayari. Ni muhimu nyasi za malisho kuacha juani kwanza ili yanyauke kwa masaa machache. Kisha katakata na kuweka kwenye chandarua kisafi. Pia tunahitaji mfuko wa plastiki kwa ajili ya silage na kamba kwa ajili ya kufunga. Ukitengeneza silage yako isikuwe na unyevu mingi iharibike. So ukitaka kujua kama hiyo chakula chako kiko sawa, unatumia mkono unafinya kabisa hivi. Uangalie kama kuna maji ambayo itatililika kwa mkono yako. Ikitililika ujue hiyo chakula yako bado iko na maji mingi. Isipotililika na uachilie hivi upate bado kimeshikana kiasi hakijasabaratika sana. Hiyo ndio kiwango mzuri ya kutengeneza saili. Hii karatasi lazima tuifunge. Tunataka kutengeneza pleats ama mikujo. So wakati natengeneza pande yangu namna hivi, wewe unatengeneza pande ingine. Paka tukutane katikati. Ndio wakati tutafunga ikue tight sana, ikue imekaza, hewa haiwezi ingia. Unashika namna hii kama kabisa, umekaza kabisa. Alafu unaita toni. Unaifunga. Yeah, tumefunga vizuri ukiangalia hapa na tumeigeuza. Pande ya ndani imekuja nje. Mkujo wetu ukue katikati. Ndio ukianza kukanyanga bagi yako itakuja ikiwa straight kwenda juu. Straight. Kwa hivyo tuanze na layer ya kwanza, bucket ya kwanza. Mtu ataweza kukanyanga vizuri ile hewa iweze kutoka. Ukiweka mingi sana, hiyo layer itakuwa kubwa sana na hutaweza kutoa ile hewa yote. Sasa ni yule ambayo anakanyanga ataingia ndani. Nigependekeza aingie mguu tupu. Tunataka hiyo mguu yako ndio iwe ndio inapea ile pressure ya compaction. Kwa hivyo anafaa azunguke akipeleka mguu kama hivyo anafanya sahi, lakini hakikisha hauna makucha ya kutoboa na usivute sana. Aha. Akikanyanga, sasa tutaendelea kuongeza doni. Tunaongeza. Tunaongeza layer ingine, anaendelea kukanyanga. Tunaongeza layer ingine, anaendelea kukanyanga. Hii karatasi ni ya mita 2.5, ambazo ukijaza chakula ni takriban kilogram kama 300. Mfuko wa kilo 300 kama huu, italisha ng'ombe mmoja kilo 30 kila siku kwa siku 10. Ukichanganya na vyakula vingine. Sasa ni muda wa kufunga gunia. Ukihakikisha kwamba hakuna hewa hata kidogo imebaki, alafu utashika hapa funge vizuri. Baada ya gunia kufungwa, weka uzito mkubwa juu kuhakikisha hewa haitoki. Funga gunia kwenye nguzo kuhakikisha halianguki. Hii silage itakuwa tayari kwa matumizi baada ya wiki 3. Itakaa hadi miezi 12. Nimefurahi sababu nimepata ujuzi kutoka kwa hao. Nimewafurahia kabisa kabisa. Sijawahi kuona wageni kama nyinyi. Ulitufundisha vitu mingi sana. Hiyo matarajio yangu ya miaka 5 naweza rudi baada ya miaka 2 nitakuwa nimemaliza. Mwendeni tu lakini mtarudi na msikae sana. Mrudi tena. Shamba, shamba.